kuhakikishia tutatokea duraku duraku kukupigia kura tarehe 8 mwezi 9 mwezi wa 8 2022 as many as a rasimi opinion say boss. Si unajua tulikuwa na mswanda kule kwa bunge. Tulikuwa na mswanda wa to that gender bill. Na ndani ya ile mswada mzee anaitwa Tingatinga hakusaidia wanawake wa Kenya. Tumepeleka tukisema single mothers waangaliwe. Tumesema wale watoto ambao hawana baba waangaliwe. Lakini mimi nakwenda kukuuliza kitu moja Deputy President. Ndani ya Kirinyaga tuko na wamama watatu wa nguvu. Mmoja wao anaitwa Wangare Karoa, mwingine ni Anne Waigoro, mwingine ni Anne Nigereshe. Mimi nataka kuuliza. Wanawake wenzangu, hatuwezi make one gain alafu tupoteze ile nyingine. Wamama ambao ni mfano bora Kenya ni wanawake wa Kirinyaga. Nataka tuketi chini tukunywe chai, tuongee, tujipange kwa UDA. Ikiwezekana Waigoro aendelee governor, Ngereshe na yeye ajipange, Karoa na yeye ajipange, ama namna gani? Kagio! Tuko katika chama ya UDA, tumekubaliana. Watu wangapi